Imagine bosi wako amekwambia bwana nataka data hii unitengenezee wastani mkubwa kuja wastani mdogo. Yaani aliyepata juu kuja yule wa mwisho. Sasa na amekwambia kabisa anataka kazi hii ndani ya nusu saa tu umeshamaliza kazi. Hivi utafanyaje? Utaanza kukopi kama huyu jamaa anavyofanya. Unachukua wastani mkubwa unakopi, unakuja unapesti huku, unakopi wastani unaofuatia tena, unakuja unapesti upande huu, alafu tena unarudia unapesti upande huu, alafu unatafuta jina ambalo lina match na huo wastani, unakuja unatafuta upande huu, unakuja unaweka upande huu. Hivi hii kazi utamaliza leo kweli jamani? Hebu usifanye makosa basi. Fuatilia video hii ndani ya dakika 10 tu utakuwa umeshajua kirahisi kabisa. Okay, hapa tuna orodha ya wanafunzi wako 20 na kila mwanafunzi ana wastani wake hapa ambao ndio aliyoupata katika masomo yake aliyoyafanya. Sasa tutakwenda kutumia functions hizi hapa ambazo nimetangulia kuzisema. Ya kwanza kabisa tutaanza na rows kwa ajili ya kutafuta k ambayo tutaitumia ndani ya large function. Japo tunaweza kutumia vile vile ndani ya large function ili kutoteseka sana na kwa ajili ya kulinki na hii hapa ndio maana tunaiweka hapa kwenye kolamu yake equals to kwa tutaandika rows. Rows tuko kwenye row ya J, kwa hiyo ni J8, tuko kwenye row ya J8 through J8. Kuna bana lakini hii hapa tutaiweka absolute. Yes, control enter itatuletea mtiririko wa namba 1 mpaka 20, lakini vile vile kwa kuwa tutakuwa namba tulioingiza hapa ndio tutakayotaka iishie hapa. Yaani tukiweka hapa 16 na huku iishie 16, huku kwingine ionyeshe blanks. Yaani namba 17 mpaka 20 hatutaki baadaye iwe inaonyesha, iwe inaacha tu blank. Kwa hiyo tutarudi kwenye formula yetu, tutaedit hapo. Ya tuicopy hapa formula ya rows, tunaicopy vizuri kabisa and then tunaweka condition if. Tunasema if hii hapa ni kubwa kuliko hii hapa, ni stationary, tunailock. Sema koma, ituletee nini? Tutasema iache blank. Vinginevyo iprocess hii formula ya rows. Control enter. Kwa tukidouble click tu hapa, unaona kwa sababu hapa kuna 16, huku chini haionyeshi zaidi ya 16. Kwa hiyo tukiweka 10 itakuwa inaleta 10 peke yake. Tukiweka 20 basi tatuletea value zote 20, which is very very nice. Kwa tutaingia kwenye kutafuta large. Kama unavyojua large function huwa inaleta from largest to smallest, na small huwa inaanza smallest to largest, large inaanza largest to smallest. Remember that. Hiyo formula ni ya kushika. Tukao tusema large, nasema wastani ambao ni mkubwa hapa, tutaweka $sign kwa ajili ya kulock, koma k maana yake first largest, second largest na kuendelea. Tutabana, tuta enter, tutatuambia largest kabisa ni 87.75, ndio hii huko chini. Kwa hiyo imechakata au imekuja kuisoma iko chini kabisa. Kwa hiyo tunaidrag mpaka huko chini tuletee na zingine. Kumbuka tukiweka hapa namba 10 tukasema tukabonyeza hivi itakuwa inatuletea errors. Kwa hiyo sasa ili kufix errors mapema kwenye hii large, kwa sababu nimeshafundisha masomo ya if error, nimeshawahi kufundisha if error simple kabisa. Unasema if error and then comma, unasema leave blank, unaweka hizi double quotes. Double quotes maana yake leave blank, unaiambia program iache hivi. Kwa double click inaacha blank, program yako inakuwa clean kabisa. Tuweka top 5 inaleta top 5, tuweka top 10 inaleta top 10, top 10 inaleta top 10. Sorry, delete. Tuweka top 10 inaleta top 10, tuweka top 20 inaleta top 20. Ndio tunachotaka hicho. Kwa sasa hapa tutakwenda kutafuta na majina. Yaani aliyepata 87 ni huyu huko anaitwa Tembele. Sasa tunamletaje Tembele hapa? Kwa kutumia formula kwamba jina lake lije lisome hapa. Tembele tutasema equals to, tutasema index, tutaindex majina maana ndo tunayoyatafuta. Always unapo index kitu ni kile ambacho unakitafuta ndicho unachokiindex. Index, alafu tutasema koma, tunarudi sasa kwenye formula yetu ya small. Kumbuka large tayari, index ndio hii tupo, bado small peke yake. Rows tayari tumeshaitumia huko. Tutakuja index, tutasema small, alafu tutatumia if. Nisahau kuweka hapa kwamba na if condition. Tutasema if mabano
itasema, inatuambia logical test. Logical test sasa hapa tutasema wastani huu hapa, kama wastani huu hapa tunaubana kabisa na hizi absolute reference ni sawasawa na moja ya wastani uliopo hapa. Kama kati hizi wastani zote tuzo highlight hapa ni sawasawa na mojawapo ya hii hapa K8. Tunataka nini? Comma, value if true. Tunataka row. Row gani tunayoitaka? Tuna select huku ya pembeni, hata serial numbers hizi wala haina shida yoyote. Serial numbers unaweza ka select hapa, unaweza ka select hapa, whatever you are going to select, lakini iwe ndani ya range ya SN mpaka mathematics. Umeona? Tutasema ngoja tuweke kwenye format, tutasema baraka hiyo row, afu tena tuta minus na row hiyo hiyo kwa sababu fulani hivi, minus row, kwa sababu ukisema row A8 through ngapi minus row hiyo hapo itakuwa ni sawasawa na sifuri. Wewe ngoja uone, itakuwa ni sawasawa na sifuri. Let us see minus row hiyo hiyo hapo, lock, alafu funga mabano. Sasa hii hapa minus hii hapa unapata ngapi? Ngoja tu highlight hapa afu to hit F9. Sumona inasema ni 0 1 2 3. Kile tunachokitaka ndo kiko hapa. Very good. Sasa hii tutasema minus hii tena tutasema plus 1 kwa sababu mwishoni tena inaleta 0. Hatutaki hiyo 0. Tutasema plus 1 kwa sababu inaanza na 0. Yaani kama umeelewa hapa, tukihighlight hivi hii rows, tukihighlight tukibonyeza F9 inaanza na 0 1 2 3 4 na kuendelea. Sasa hii 0 hatuitaki hii. Tunataka ianze na namba 1. Tunafanyaje? Control Z. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa tutabonyeza plus 1. Alafu tutafunga mabano. Hebu ngoja tu highlight hii hapa, tukiplus 1 inatuletea nini? F9. Sorry. Let highlight hii hapa. Paka hapa F9. Ukibonyeza hii hapa F9, ile 0 inakuwa imeondoka hapa. Kwa hiyo hamna 0 tena. Tume plus 1 inakuwa 1 up to 20. Kwa hiyo tunazipata hizo tayari. Control Z kwa sababu hatutaki hard code values. Kwa hiyo tutasema comma. Tunataka nini? K yetu naikumbuka? Can you remember our K? Ile function ya smalls. I mean rows. Tutasema rows ndio K yetu ambayo inaleta 1 2 3, yenyewe na yenyewe itakuwa inaleta hivyo. Rows, tutumia rows kwanza. Itakuwa rows, tuko kwenye L8 through L8. Alafu tunabana. Na nimekuwa nikikumbusha mara kwa mara kwamba hii ni array. Sasa kama ni array lazima ubonyeze Control Shift plus Enter. Imemsema kabisa tembele, ndio hiyo hapo, imemleta tembele kama kawaida. Kwa sasa tuna drag mpaka kwenda huku chini. Sasa moja ya problem ya rows, kama mnavyoona yani watu waliopata wastani zinazofanana inachanganyikiwa. Kwa hiyo hapa imemweka Jamson peke yake. Jamson yuko wapi huku? Jamson huyu hapa. Amepata 78.00. Sasa kuna wengine wamepata 78.00, inashindwa kuelewa. Kwa sasa kama inashindwa kuelewa, kuna wakati huwa inafanya kazi, lakini kuna wakati ndio hivyo inachanganyikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuifute, tutumie ya count if. Sawa? Count if this one through this one, comma K8. Afu hii tunaibana hii tunaifunga kamba ili isitembee. Tunaifunga kamba kabisa. Noti 2 tunaifungilizia kwenye mti hapo. Alafu tutabonyeza Control Shift Enter. Nasema tembele. Ukiklik, mambo yamekuwa mambo. Umeona? Kwa hiyo tembele imemweka 87.75 ambao ndio huku chini. 87.75, mwingine na mwenye 80, kwa mfano walio 78.00 wako wengi. Wameanzia hapa
hawa hapa wote wana 78.00 ambao ni Kasongo, Lamson, Mason na Tolo opacity wote hao. Ndio hawa hapa. Kuna Jamson, Kasongo, Lamson, Mason na Tolo opacity wote wana 78. Kwa hiyo imeweza kuwasoma. Kwa hiyo the good news ni kwamba ukibadilisha hapo ukasema nataka top 3, ukibonyeza hivi inakuletea top 3. Na ukumbuke tukishaweka hivi, kwa sababu huku hatukuweka if error, ndio maana unaona error inatokea. Kwa hiyo na hapa tunaweza tukarudi tukaweka clean up formula ku clean data ya if error. If error nakuja huku mwishoni koma. If error unataka nini? Sorry. Click hapa kabisa. If error huko mwishoni huko. Sijui kwa nini padi wakati mwingine napo type nafikiri ime type kumbe haija type. Control Shift Enter. Array. This is an array, inakuwa very clean. If error. Kwa ukiingiza top 6 wanajitokeza kabisa hapa. Top 3 kirudi wanajitokeza. Top 2 au hapo, au ndo top 2 au 87.75 na 87.00. Ambaye ni 88. 87.00 uko wapi? 87 huyu hapa na huyu hapa. Hawa ndo vibwengo hawa ndo vinunda. Manunda wamekomaa, wazee wa kazi hawa. Wamepiga mpaka mwisho 87.00 kwa 87.75. Okay, kwa ukisema nataka top 16 kibonyeza hapo ni automatically. Kumbuka hii sasa ni automatically, unakuwa umejenga program ambayo huhangaiki tena. Top 19 vile vile, ukisema 20 vile vile inakuwa tamu sana. Ukifuta matokeo huku ukataka kuanza kuingiza mengine, programu iko vizuri kabisa, inaleta majina lakini hamna chochote hapa kwenye average. Kwa pia unaweza kaweka conditional if, lakini hiyo itakuwa ni tutorial nyingine, kwamba endapo hapa hapana chochote basi ionyeshe empty. Unaweza kusema hivi, unaweza kusema ukaweka hapa mwishoni ukasema if this cell is equal to empty, leave empty, otherwise process hii hapa itaniambia error kidogo. Kuna mabano. Anyway, imegoma. Hii itakuwa tutorial ya siku nyingine. Kwa hiyo tutorial ya kufuta kama ukifuta data unataka kibaki empty, itakuwa ni tutorial ya siku nyingine. Asante sana kwa kuangalia TZ Excel. Tuko pamoja. Hakikisha unafuatilia channel zetu zote, zikiwa YouTube channel TZ Excel, TikTok na Instagram ni TZ Excel 3. Kote tuna post video zetu, kwa hiyo fuatilia. Kama una maoni yako basi tuachie hapo chini. Kama unataka template hizi basi lete comment yako, sisi tutakutumia bure kabisa, na hatuna choyo, hatuna nini, sisi tunagawana. Usijali wala usiwe na hofu yoyote ile. Karibu sana katika TZ Excel, tutaonana wakati mwingine. Asanteni sana.